Okay, asante sana wanabunge kwa kunipatia hii nafasi. Kitu ya kwanza, nikiwa ndani ya mada kabisa hapo katikati. Wabunge wengine, wazee wengine, wajinga wenye wajelevi, washenzi, wanasema Tiraela ndio anafanya Luo Nyanza isi develop. Unataka Raila kuja alime mpaka kitanda ya mama yako? Ama unataka Raila akuje alime mpaka buo mama huu? Eh? Munataka Raila afanye nini? Raila geuke shamba mumlime mgongo. Umepewa kazi. Kazi yako ni kuiba. Mtu kama Babu Wira anafanya kazi hapa Lower Savana. Anafanya kazi ya Mbakasi East. Mbona tu complain? Munataka watu kama Babu Owino wabebane waende wafanye maendeleo huko Nyanza na wameelektiwa Nairobi. Wabunge wa Nyanza tukiongea watu wataanza kusema ngengengenge. Shauri yao na hiyo ujinga yao. Hatutaki mchezo bwana. Luo Nyanza ndio maendeleo iko chini. Na tukiongea wabunge wanaanza kusuta hapa wakitupiga piga na maneno. Piga mimi leo mkutane na mimi. Watu wenye wana kilitimamu ndio wana blame Raila Odinga. Kama sio Raila Odinga, wajaluo jusi wangefinywa wote mpaka watoe maji kila mtu. Sababu hii serikali ilikuwa imepanga tu kumaliza Kinotieno, Onyango, Adhiambo, Adhis, Odhis. Kama sio Raila Odinga kujitokeza. Kabla sijaendelea, niko na jambo moja tunataka kusema. Spika utaniongeza dakika moja. Jana ilikuwa birthday ya mama wetu wa taifa, Mama Aida Odinga. Asante sana Mungu kwa kumuongeza Mama Aida Odinga miaka. Aendelee kupikia baba. Mungu amweka hizi miaka 199. Ya pili, William Ruto amesema anatengeneza studio. Sababu William Ruto pia ni msanii. Kwanza William Ruto anaweza imba hip hop vizuri sana. William Ruto ni reggae artist. William Ruto anaweza imba wangla. William Ruto anaweza imba ile wimbo ya kanungo kanungo. Hiyo ndio maana anatengeneza hati nyingine studio. Sisi hatutaki studio, tunataka chakula. Bwana William Ruto, mimi kama Kimbi Kimbi nasema hivi, badala utengeneze studio, ungetengeneza studio kama Wakenya wameshiba. Angalia hata wasichana wa Kenya wenye walikuwa na makalio makubwa, saa hii imeisha. Okay. Bwana William Ruto, wacha kubeba watu ufala. Wakenya sio wajinga. Na Wakenya sio watoto. Watoto waliisha Kenya. Wajinga walikufa wote. Ni wakati wa Wakenya kufunguka macho. Studio inatengenezwa. Tutakula studio. Kama mimi sio msanii, hey. Na mimi sio comedian, hey. Na mimi sio content creator kama Ruto, yes. Studio anatengenezea yeye na Rigathi Gachagua, yes. Alafu nimesikia Gachagua akileta Raila, mtu wa class 3-1 analeta Raila kama nani? Angalau William Ruto ako na elimu. William Ruto ni doctor. William Ruto ni professor. William Ruto ni HDEO CEO. William Ruto, tafadhali chukua Gachagua, peleka kwa shule ya Mabumbaru. Aende akasome na wasee wa kijiji. Mr. Gachagua, heshimu Raila Odinga. Raila sio rika yako. Ya mwisho. Ya mwisho, mimi nasema hivi. Njaa itawahi isha Kenya kama Wakenya hatuna kazi. Na uhuru hatutawahi pata kama sisi wenyewe hatujashikana. Wakenya uwe mkalenjini. Wakalenjini saa hii wameshindwa kukimbia
sababu uchumi imewakalia. Wakikimbia wanarudi kinyume nyume badala waende kimbele mbele. Sababu ya njaa. Njaa imeshika wakale nyini baka chini ya kitanda. Wameanza kublame Sakaja ati wameanza kublame Ababu na Mwamba. Ati wewe Ababu na Mwamba amefanya sport. Wacheni ujinga bwana. Ababu na Mwamba sio rika yenu. Kama mmeshindwa kukimbia, mmekula ugali na muamuko mnakula ugali. Tangu lini mkale jina kakula ugali? Anakula ugali. Na tena anaenda Lake Victoria anakula omena. Lazima utasindwa. Wakalenjin, watanini na Ababu na Mwamba fanye kazi. Ababu amewasinda. Ababu amewasinda ndio maana mnampiga. Mmejaribu kuonga yeye imewasinda. Wakalenjin, sisi tumekuwa tukilia kama wajaluo. Wanariadha. Wanachezaji. Wachezaji wa mpira ya kadanda. Tumekuwa tukinyanyaswa kama wajaluo. Hatukuwe kama Dennis Oliet. Sahi Dennis Oliet anakula tu mogoka hapa Dagoreti. Mchezaji wa mjaluo ananyanyaswa sana. Hivo hivo Wakalenjin. Kimbieni tu mkirudi kinyuma nyuma. Raundi Wakalenjin akuna kikombe mnarudi nao. Mumelaaniwa wote. Sababu umeanza kupiga Ababu na Mwamba vita. Ababu ya na Mwamba atasinda. Akimaliza anakuja tunamchapa. Sababu ni mtoto mtukutu. Alitoka kwa Azimio. Akaenda huko. Mumnyonge kidogo. Akikuja tumchape. Akuwe na adabu. Lakini kazi. Ababu na Mwamba ufanye kazi. Umesoma kuliko Sulei. Umesoma kuliko ule ngane. Cherengei. Na najua Ababu na Mwamba kuna kilinani. Ya tisa tulikunyang'anya wakati uliama Azimio. Asante sana.